moto wa Mungu, moto wa Mungu, the fire of God. Kuna moto wa kawaida na kuna moto ambaye si ya kawaida. There is physical fire and there is what? Spiritual fire. Kuna moto wa kawaida na kuna moto ya kiroho. Moto ya kawaida unaweza ukazima. You can quench, you can stop a physical fire, but you cannot stop a spiritual fire. Unaweza ukazima moto wa kimwili, lakini uwezo ukazima moto wa Roho Mtakatifu. Uwezo ukazuia moto wa Roho Mtakatifu. Kwa kawaida, moto ikiwaka, nyumba ikishikwa na moto, gari ikishikwa na moto, msitu ikishikwa na moto, watu wanatumia nini kuzima? Eh? Maji. Maji ndio nazima. Eh? Itikuchemsha. Eh? Fire extinguisher inawekwa nini? Inawekwa maji. Ili uweze kuzima nini? Kuzima moto. Moto inaweza zima maji. Eh? That can water stop, can fire stop water? But water can stop fire. But what is shocking about the fire of God? The fire of God can consume water. Yani moto wa Mungu inaweza ikateketeza nini? Maji. Ndio maana hakuna mahali moto wa Mungu inaingia ikabakisha kitu. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko in the book of First Kings chapter 18, 25-29, utapata pale Elisha walipokuwa wanashindana na manabii wa Baal. Maandiko anasema akaambia wale manabii wa Baal watoe sadaka. Wakasema Mungu atakayejibu kwa nini? Kwa moto. Huyo ndio Mungu anastahili kuabudiwa. Maana anajua, Elia alijua kwamba moto wa Mungu ni nguvu. That's why the fire of God is a divine force. Is a divine power. Ni nguvu ambaye si ya kawaida. Maandika nasema, wakaita manabii, wakaeka sadaka pale, wakachinja, wakaekelea juu ya mawe. Maandika nasema, wakaita Mungu wao, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka Elia akawaambia, muiteni labda afanyaje, labda amelala. Akasema, akawa na wakejeli, akaambia muiteni labda amesafiri, tumngojeni. Akasema ilipofika masaa yake, akasema tafuteni mapipa ya maji. Kwa nini Elia aliita, alisema maji yekwe? Alisema maji iwekwe kwa sababu alijua kwamba ili kuonyesha watu hii moto si ya kawaida. Maana moto ya kawaida haiwezi kawaka mahali kuna maji. Nakumbuka huko nyumbani zamani tukiwa wadogo, kama mvua ikinyesha bati ivuje jikoni alafu maji iingie kwenye majivu, inabidi hiyo majivu fanyaje? Itolewe. Na kama bado ni kubichi, unachukua mabati unafanyaje? Unaekelea kuni, maana moto haiwezi kawaka mahali kuna maji. Lakini cha ajabu ni kwamba huyo nabii amesema mwageni mapipa ya maji yakajaswa kwenye trench. Akasema wakaeka sadaka, akasema Mungu naijulikane kwamba wewe ni Mungu. Maandika sema moto ikashuka kutoka juu, ikasema ikakula ile sadaka, ikalamba maji na ikakula mpaka mawe. Hauwezi ukapokea moto wa Roho Mtakatifu maisha yako ikabaki kuwa kawaida.
hakuna nguvu duniani inaweza ikakaa ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisisitiza sana, akawaambia wanafunzi wake, naombeni mimi niende kwa Baba, maana nikienda iko na faida mimi nikienda kwenu, kwa sababu kuna mtu anakuja anaitwa Roho Mtakatifu ambaye ako na moto. Maana hii dunia mnakaa hamwezi mkaishi bila fire. Mimi mzaa kuona moto. Utajua leo kama una moto. Utajua kama una moto na kama uko naye iko level gani, maana kuna level za moto. Haleluya. Yesu akaambia afadhali niende. Kwa kitabu cha Yohana ile sura ya ngapi? 16. Akasema afadhali niende ili mpokee moto. Maana uwezi ukaishi hii maisha kama Mkristo bila moto. Maana the only language that demon understand is fire. Mapepo yaelewi kitu kingine. Kwa mashetani toka. We umaskini to, hakuna kitu kama hiyo. Inahitaji fire. Pokea moto siku ya leo. Mwai mweza kupokea moto. Hebu sikisa ya andiko. Isaiah 33:14. 1, 2, 3. The sinners. 1, 2, 3. Hebu. Pandei wananigusa. Pandei ni wako wengi lakini siwasiki. 1, 2, 3. The sinners. Who of us can dwell with a consuming fire? Who can dwell with everlasting burning? As the sinners, the witches, the sorcerers, the demons are terrified. Anytime you are in fire, demons are worried with fire. Demons fear fire. Mapepo yanaogopa moto. Sema, nani kwetu awezaye kukaa katika moto ulao na moto uteketezao? Hauwezi ukawa na moto ndani kansa ikakaa kwenye moto. Uwezi ukawa na moto ndani laana ikakaa ndani yako. Haiwezekani vitu viwili zikakaa pamoja. Haiwezekani moto ikae ndani na magonjwa ikae ndani. Wewe mzako una moto. Na kama uko naye labda ni kidogo. Naona kuna level ya voltage. Kuna level za voltage KV ambayo inaekwa moto. Kuna moto ya ukata chuma. Kuna aina za moto. Kuna moto ya kiberiti. Kuna moto ambayo haiwezi kachoma kitu. Na kuombea kwa jina la Yesu leo. Pokea moto ula. Nasema pokea moto mara saba. Nasema pokea moto wa Roho Mtakatifu. Pokea moto ya kuyeyusha laana. Pokea moto ya kuyeyusha kansa. Pokea moto katika jina la Yesu. Ndio maana alichofanya Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja kutubatiza kwa moto, kwa sababu we cannot survive without fire. Luke 3:16 akasema kwamba alikuja, akasema ajae, kwamba Yesu akaambia Roho Mtakatifu akija atakuja kutubatiza na moto. Atakuja kutubatiza. Asema John answered them all, I baptize you with water. Asemaje? I baptize you with what? With water. But one is more powerful than I will come, the straps of whose sandals I am not worthy to untie. He will baptize you with the Holy Spirit and what? And fire. Kanisa gani masema moto kila siku? Sio moto ya kupika ugali. Sio moto ya kawaida, ni moto wa Roho Mtakatifu. Are you baptized with the Holy Spirit and fire? Or you are baptized by water?
Because John baptized people with what? With water. Kuna watu wengi ambao walibatizwa ama mjabatizwa? Watu walibatizwa wakiwa wadogo, wengine walibatizwa na maji nyingi, wengine walibatizwa na ile maji ya baraka. Sasa kwamba hiyo maji ya baraka ni nzuri, haina shida. Lakini mapepo hayaogopi hiyo maji, yanaogopa moto. Leo kuna watu watabatizwa na moto hii baada. When I talk about fire, I'm talking about the inner zeal, msukumo wa ndani. I'm talking about the burning desire. Kuna moto ikiwa ndani ya mtu inamsukuma kufanya kitu. Na hiyo ndio moto inahitajika kwa Mkristo. Tutaniguze aina kama 10 hivi za moto. Alafu utajua kama uko na moto ama una, na kama uko naye labda iko size gani. The so called types of fire. Aina za moto. Na kumbuka zamani tulikuwa fanya chemistry, kulikuwa na non-luminant flame na luminant flame. So hii ni tofauti. These two different. Kuna types of fire that a Christian need to become a powerful and a real Christian. They are Christian and they are real Christian. They are true Christian. Kuna wa Kristo jina na kuna wa Kristo wa nini? Wa matendo. Kinachomfanya mtu kuwa Mkristo ni ile moto wa Roho Mtakatifu. Fire number one, we call it fire of prayer and fasting. Moto ya kufunga na kuomba. Moto wa kufanyaje? Moto wa kufunga na kuomba. Kuomba ama kufunga inahitaji moto. Kuna msukumo ambaye inafanya mtu afunge aombe. Uwezi ukawa muombaji kama hauna moto wa Roho Mtakatifu. Uwezi ukaomba. Ndio maana watu akianza kuomba, unaona mtu anaomba anakula nini? Anakula miayo. Anaomba dakika mbili. Anaomba anaweza kaombea familia yake, Kenya, Marekani, Uingereza yote kwa dakika 10 na maombi na inaisha. Kwa sababu anayetusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. The Bible say he is our divine helper. He intercede for us. Yeye ndiye anasaidia kuomba. Hakuna Mkristo anaweza kaomba nilisali moja, masaa mawili, masaa matatu. Lazima kuwe na nguvu because therefore the Holy Spirit is that dynamic power. Ni nguvu ambayo inajizalisha nini enyewe. Ukikuta mtu anaomba mpaka he's bubbling in the spirit. Anaomba mpaka makamasi inatoka, mate inatoka, mpaka macho yanakuwa nyekundu, analia duraba. Anaomba mpaka anajisahau mahali yuko. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Lazima kuna kitu iko ndani na pampu ile mtu. Wacha ubatizwe na moto ya Roho Mtakatifu. Utaomba mpaka unasikia mdomo ukijaribu kufunga haifungiki. Unajaribu kunyamaza ulimi na kuwa nzito. Maana kuna nguvu inasalishwa pale ndani. Hiyo power ukiwa nayo, lazima kitu itokee kwenye maisha yako. Maisha hii tunaishi haihitaji nguvu ya kawaida, inahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Batizwa kwa moto. Nasema batizwa kwa moto. Nasema batizwa kwa moto. Ndio maana Mkristo aliyebatizwa kwa moto huwezi ukamzuia asiombe. Magonjwa imzuii kuomba. Vita anayopitia imzuii kuomba. Upinzani imzuii kuomba kwa sababu it is not about him, it's about the fire in him. Ndio maana Daniel alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. He prayed 3 times in a day and he was a busy man in the government of Darius. Alikuwa busy, si kwamba alikuwa hana kazi ya kufanya. Sasa unajua kuomba niko busy kazini. Huyu mwanaume alikuwa busy lakini hakuwa na kosa, kwa sababu ikifika wakati wa kuomba kuna kitu inamsukuma, kuna moto. Uwezo ukawa na moto kanyamaza. Daniel chapter 6 verse 10. Hebu soma iandiko. 1 2 3 sauti kidogo. Now when Daniel learned
But the decree, three times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to him, God, just as he had done before. Kwamba si kitu alikuwa amefanya sababu ya shida. Amekuwa akifanyaje? Akifanya. Ukisoma mpaka verse 13, ukisoma mpaka verse 13, utakuta pale the accusers, the supervisors of him, walikuwa wanataka. The problem with these people, the enemies of Daniel, they knew that the only way we can win Daniel when we quench their fire of prayers. Wakainua allegation, kusoma baka 13, kwamba haitakiwi mtu yoyote afanyaje aombe. Lakini maana Daniel alikuwa na moto wa Roho Mtakatifu, maandika sema alikuwa anafungua mpaka madirisha. Akafungua madirisha, he was bubbling, praying. Ndio maana hata alipowekwa kwenye tundu la simba, simba hawezi kula moto. Lion cannot eat fire. The man was full of fire. That's why no matter what you go through, when you are baptized with the fire, it is not the problem that consume you. It is you that consume problems. You must raise your level. You must desire to be filled, to be empowered, and to be transformed by the Holy Spirit. The level of your prayer is too shallow. It cannot make you to raise above your battle. You need to be empowered by fire. Hallelujah. Kwa mwanzo wewe, unaombaga masaa mangapi? Mara ya mwisho kupiga magoti ni lini? Ukaomba baba, unajua when you are praying with the Holy Spirit, you pray even yourself, you feel that you have prayed. Mpaka mwenyewe unasikia sasa, I'm feeling it. Hayo unakula mpaka unaomba, umekula mpaka ukiomba hivi unachewa ile kitu ambayo unakula. Na unatarajia ushinde uchawi, ushinde mapepo, ushinde majini. Uwezi ukafanya fasting ya 7 days kwa nguvu ya damu na nyama. I tell the truth. Watch after 3 days. After 24 hours. Ukae asubuhi mpaka jioni bila hujakula. Ni ngumu. Kuna nguvu inahitajika ambayo si ya kawaida. Kuna moto inahitajika ingie ndani, ifunge system za mwili. Ilock. Ndio maana hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza kafunga siku 40 kama kina Musa bila moto wa Roho Mtakatifu. Na kuombea leo kwa jina la Yesu. Toka hiyo level, pokea moto. Pokea moto, Roho Mtakatifu. Pokea moto kwa damu ya Yesu. Sema napokea moto ya kufunga na kuomba. Napokea moto. Napokea moto. Sema napokea moto. Nakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Can I big amen? Hallelujah. Yesu alikuwa na moto wa maombi. Epaphras alikuwa na moto wa maombi. Hakuna muombaji anaweza kaomba bila moto wa Roho Mtakatifu. The more you get fire, the more you raise in the spirit, the more unainuka. Na ndio maana shetani hataki watu wapokee moto. Maana najua moto wa Roho Mtakatifu is a threat in the realm of the spirit. Kwenye ulimwengu wa giza, mapepo hayataki watu wawe na moto. Tuendelee matuachie hapo. Mwambie mwenzako pokea moto. Mwambie masaa unaomba ni ya kawaida. Pokea moto. Pokea nini? Pokea moto. Point number 2. Fire of evangelism. Moto wa uinjilisti. Kanisa linahitaji moto wa uinjilisti kuweza kuwafikia watu ambaye hawajaokoka. Kanisa ikikosa moto,
ya uinjilisti, hiyo kanisa inakuwa baridi. Uwezi ukahubiri bila moto wa uinjilisti. Kuhubiri ni moto. Tunasikia kwamba injili ni moto. Kuhubiria mtu na mtu akusikilize na akubali kuokoka, lazima kuwe kuna nguvu inatoka ndani yako, inaingia ndani yake. Lazima kuwe kuna moto inachoma ndani. Ndio maana Yesu alipomkuta yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa kahaba, alikuwa na moto ya zina. Unajua kuna moto ya Mungu na kuna moto ya shetani. Huyu mwanamke alikuwa na moto wa nini? Ya zina, ya fire of prostitution. Alikuwa analala na wanaume kama silewi. Alipokutana na Yesu, Yesu alipokutana naye akamwomba maji. Anambia, nipe maji. Yesu akamwambia Yesu nipe maji. Yesu akamwambia Yesu, mimi siwezi kukupa maji maana Wayahudi na Wasamaria hawaendani. Lakini baada ya hapo Yesu akamwambia kwamba mimi nataka nikupe power. Anasema power gani? Akamwambia jambo la kwanza mume wako kwa wapi? Akamwambia sina mume. Akamwambia ni kweli maana saa hii uko na watano na sio mume wako. Mama akasema hapana, nini naendelea hapa? Kidogo kidogo Yesu alipoongea na yeye akamwekea, akatoa moto ya zinaa akamwekea moto wa uinjilisti. Maandika sema akaacha maji akakimbia kwenye village akasema njooni muone. Akashindwa kuzuilika, akalete the whole village kwa sababu ile moto ya zinaa ya wanaume imetoka ikaingia moto wa uinjilisti. Kanisa ikikosa moto ya uinjilisti, ndio maana shangaa kanisa iko empty kwa sababu watu hawana moto ya uinjilisti. Kitu ambacho inasukuma mtu kuongea, Roho anakuambia kwamba hapana, ongea naye. Tell him about Jesus. Ongea naye. Hebu say, it is only the Holy Spirit that can convince the world about the sins. So moto wa Roho Mtakatifu ndio inaweza kusukuma mtu. Hata mtu haogopi kuongea na bosi wake, haogopi kuongea na jirani yake. Kuna watu hata wa kanisani wanaogopa kubeba Biblia. Hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema tu salama. Yaani hata Bwana asifiwe anaogopa mbele ya watu kwa sababu hana nini? Hana moto. Ndio maana Yesu akasema kwenye maandiko, kwenye Ufunuo akasema hivi, kama wewe sio moto na sio baridi, nitakutema kwenye kinywa changu. Maana Yesu anajua kwamba kanisa ambaye ni lukewarm, ambaye ni hawako duniani na hawako kwa, wako tu hapo katikati, hawafanyi injilisi, wako tu pale, hawana moto, hawana power ndani, hakuna kitu inawasukuma. Wewe mwenzako pokea moto wa injilisi. Ataki, mwambie pokea moto wa uinjilisti. Revelation chapter 3, verse 15 to 18. 1 to 3. I know your deeds, that you are either cold or hot. I wish you were either one of... Natamani kwamba, kama uko huko ukae huko, kama uko moto uwe na moto. Tuendelee. So because you are lukewarm, neither hot nor cold. What is the word lukewarm? Wakristo wengi wako average. Yani yuko hapa ndio yuko hapa katikati. Mimi mwanzo uko moto ama uko lukewarm. I'm about to splint you out of my mouth. God, I'm about to split. Ndio maana mtu mwenye moto wa uinjilisti hata kienda kuongea na mtu juu ya Yesu, juu ya habari ya wokovu, ataongea na ule mtu mpaka anafanyaje? Mpaka analia. Yaani anaongea mpaka analia. Alafu maana kona moto na ule anahubiriwa naye analia, atakuja kanisani.
Lakini ukienda kuhubiri kawaida bila moto, ukiwa lukewarm, mapepo yatakupiga. Mapepo yatakutishia. Muulize mwenzako, una moto wa uinjilisti? Na hiyo moto wa uinjilisti, hapo ndio baraka zetu ziko. Kwa sababu Mungu haezi kuja kwenda kuhubiria watu. Sisi ndio Mungu ametupatia nguvu ya kwenda kuhubiria wengine. Mwaka huu umeanza, ni watu wangapi mwafikia? Ni watu wangapi umesema na wao? Soma yandiko, Isaiah 6 chapter 8. Isaiah chapter 6 verse 8. Oh. Mm-hmm. 1, 2, 3. Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? And I say, here I am, sent me. Huyo ni Yesu. The whole heaven was silence. Nani ataokoa mwanadamu? Mwanza Yesu akawa na moto. Akasema nitume mimi. Send me. Nitume mimi. Naomba leo kwa jina la Yesu, Mungu aweke moto ndani ya wamama, ndani ya wazee, ili watu waende wakawafikie wengine. Hauwezi kusaidia wengine kama huna moto ya Roho Mtakatifu ya uinjilisti. Ndio maana kanisa imekuwa baridi. Kanisa ni baridi. Ukionanga watu ambao nadhani kila mtu ameona, ukionanga watu wanakuanga kwenye ma street wako na microphone wanahubiri, wako mpaka wengine wako na ile ni kitu kama kikingora, wana saxophone ni vile inaitwa, anahubiri anahubiri Yesu anakupenda, Yesu ujamani, sio mjinga. Mpaka mtu ameokoka anasikia aibu eti anaenda. Huyo mtu kuna kitu inamchoma nini? Inamchoma ndani, inamsukuma ndani. Inampush. Ukiona tu kwenye street anahubiri, kuna nguvu ambayo inafanyaje? Inamsukuma ule mtu. Ikikosekana hiyo msukumo ndani ya kanisa, kanisa inakuwa kawaida. Na ndio maana shetani anaua moto ya uinjilisti, inafanya watu wanakuwa waoga. Because if you don't have fire, you become coward. You become worried. Maana utatishiwa na shetani. Ndio maana ukienda kuhubiria utazani, "Oh, makanisa gani? Makanisa?" Sikuzi makanisa ni mabrainwasher, conmen, businessmen, prosperity. Mbona unasikia kama kamaji kana kuingia? Lakini ukiwa na moto, utajua ile kitu unafanya. Hautaogopa. Pokea moto uinjilisti leo. Na kuambia pokea moto leo. Sema kama Yesu that, here I am, send me. Send me. Hebu pokea moto leo. Ukitoka hapa, hakikisha kila siku unagusa maisha ya watu wawili ama watatu. Unagusa maisha ya watu wawili ama watatu. Beba flyers. Ongea na watu. Tumia Facebook yako. Tumia WhatsApp yako. Tumia anything that you have to communicate with the people about the coming of Christ. Yesu amekuokoa wewe, waokoe na wengine. Yesu amekufungua wewe, wafungue na wengine. Mwema zako apokea moto. Hallelujah. Tuendelee. Point namba ngapi? Point namba 3. Inaitwa moto wa kusoma neno. The fire of the word of God. Neno la Mungu ni moto. The word of God is fire. Hakuna mtu ambaye anakula neno la Mungu na asiwe na moto ndani yake. Na ndio maana kama kuna challenge kubwa ambayo watu wengi shetani amewazuia, ni watu kusoma neno la Mungu. Maana unaposoma neno, the more you read the word, the more fire increases in you. The more unasoma neno, the more una empower ndani yako, the more voltage inaongezeka ndani. Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno,
nisije nikakutenda dhambi. Maana moto ya neno ikiwa ndani yako inaua. When you have the word of God is fire in a man. So once you have their fire, it kills the desire of the flesh. Inaua tamaa. Hakuna mwanadamu hana tamaa. Hakuna. Nature ya mwanadamu inapenda dhambi. Hakuna mtu mwenye mwili hana tamaa, hana hisia za kufanya vitu vibaya. So kinachotofautisha mtu ambaye hajui Mungu na ule anajua ni ile neno la Mungu likiingia ndani ni moto, inayeyusha feeling, inayeyusha tamaa, inayeyusha zinaa, inayeyusha kiburi, inayeyusha uongo, inakufanya kuwa submitted to the will of God. Na ndio maana sasa ukiuliza mtu hapo, wiki hii umesoma maandiko mangapi? Uenda hata Biblia akiweka kwenye gari, akiweka kwenye bag mpaka Jumapili to Jumapili. I tell you the truth, if you want to know that you have the fire of the word of God, ukianza kusoma Biblia unasoma na uachi, na unasoma mpaka unakuta unafanyaje, unalia. You read and you feel you cry. Unalia mpaka machozi najaza kwenye Biblia yako, mpaka unalia, mpaka unachaka umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wacha unatafuta maandiko, ukikuta mahali kuna kalana unaruka. Unatafuta vitu ambavyo inakuveva wewe. Wewe mwenzako, wewe mwenzako, badilika. Wewe badilika. Mwambie ni aibu. Mwambie ni aibu. Ukienda kanisani, alafu siku ya mwisho ukose kumuona Mungu. Ni aibu. Watu kwenye baa, alafu siku ya mwisho ukutane nao jehanamu. Kitakacho, the only thing that can preserve you is the word of God. The more you take it, the more you destroy the flesh. What you feed the most will become powerful in your life. If you feed flesh, the flesh will become powerful. If you feed your spirit will become powerful. Moto wa neno. Hallelujah. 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 Jeremiah chapter 20 verse 9. Jeremiah chapter 20 verse 9. 1, 2, 3. Tule pole pole. His word is in my heart like fire. His word is in my heart like fire. The word of God is like fire. Ikiingia ndani ya mtu. Fire shut up in my bones. And I'm weary of holding it in. Indeed, I cannot. When the word of God, the more you feed yourself with the word and you act upon the word of God will melt the system of the flesh. In a melt system, in a melt mawazo. Ndio maneno la Mungu ni kama nyundo inayepasua miamba vipande vipande. The more you feed yourself the word of God, inapasua mawazo mabaya, inapasua vitu vibaya, inayeyusha. Ndio maana shetani haezi ruhusu watu wapokee moto ya neno. Ndio maana mtu unakuta mtu anatoka Facebook anaingia TikTok, anatoka TikTok anaingia YouTube, anakuwa anazunguka tu hapo mpaka na simu inaisha charge, anakaa kwenye ukuta anasukumia chaja biangalie tu. So na ndio maana nilikuwa nimeona I saw a certain clip kama ka cartoon. Mtu anafanywa deliverance anatapika. Anabua come out. Anatapika Facebook, TikTok, Instagram ndio zinatoka. And I tell you the truth, that's what it is. Hiyo ndio kitu. Sasa kuna watu sasa hapa kwenye ulimwengu wa roho wakipigwa power, vile vitu zinatapikwa zinatoka. I challenge you by the name of Jesus Christ. Change your lifestyle. Change your life. Don't feed yourself with the fire of the devil. Feed yourself with the fire
of the Holy Spirit. Unapoangalia vitu ambayo ina maana, unajiwekea moto ya shetani. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Sema napokea moto ya kusoma neno. Napokea moto. Kuanzia leo ndajilazimisha kusoma neno. Na ndio maana kanisa ambayo watu wasomi neno, hiyo kanisa ni hatari. Kanisa ambaye nisikize kila moja. Kanisa ambaye washirika wanasubiria Jumapili pastor wafundishe neno, hiyo kanisa imefail. Kukufundisha kwa hivyo hii mafundisho ninakupatia ni kuanzia saa hii mpaka nini? Mpaka Sunday. Na kuna watu ambao hiyo mafundisho yameandika atafunika tu pap. Watu wachache wakitokanga Jumapili wanapitia nini? Ile mafundisho kusikia kwamba Mungu alikuwa anasemaje ndani yangu. Kuna watu ambao hata Jumapili ukimuuliza Jumapili tulisoma andiko gani? Hakumbuki. He don't remember anything. His heart is empty. Hallelujah. Mbona umenyamaza? Muulize mwenzako ukitokaga kanisani. Unasomanga neno? How is your culture? How is the culture? Because they sort of call the culture of a Christian. Semaje? Kuna culture ya Mkristo. Kama ndugu zetu Waislamu wana culture yao ambayo wanaomba siku mara tano kwa siku. Wewe kama Mkristo culture yako ikoje? Kuna watu hata nyumbani kwao hakuna Biblia. Yaani boma yake hakuna Biblia. Na kuna wale wamenunua ni mpya haijawahi funguliwa mpya. Haleluya. Wewe mwenzako wewe kwa staili hiyo. Hivi unaona kuna mahali unaelekea. Kwa staili hiyo can you overcome the devil? Utamshinda shetani. Maana Yesu alimshinda shetani kwa neno. Shetani anajua Biblia kukuliko. So lazima nayo ujue kwa sababu it is only the word of God that can challenge the devil. So, imeandikwa mpaka shetani akamwacha. Na kuombea leo kwa jina la Yesu. Badilisha culture. Take more time. Wacha usiku. Wacha kuomba bila hujasoma neno. Unasemaje? Stop praying without the word. Because prayer without a word is like a gun without a bullet. Ni kama bunduki ambayo ina nini? Aina risasi. Maana unapoomba adui anasikiliza kwamba which word are you quoting? Because the devil cannot surrender to your word. The devil can only surrender to the word of God. So your word are null and void in the spirit. It needs the backup of the word. So you must be full of the word. If you pray, if you are praying for your children, you must have a word. If you are praying for protection, you must have a word that is backing up. Lazima ujifunze kula neno. Na sio tu kusoma, you read the word, you act the word, you live the word. Utaona mabadiliko ambaye si ya kawaida. Can I big amen? Tuendelee. Point namba ngapi? Point number 4. Fire. Inaitwa moto wa kutumikia Mungu. The fire of serving God. Bila moto ya Roho Mtakatifu huwezi ukamtumikia Mungu. Huwezi. Watu wote waliotumikia Mungu mpaka dakika ya mwisho ni watu ambao walikuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Ukisikia mtu kama Paulo amesema vita nimepigana, imani nimeilinda. Akasema imani nimeilinda. Huyu mtu ni mimi nakwambia wewe saa hii ili utumikie Mungu maisha yako yote bila kuchoka bila kuvunjika moyo unahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana unashangaa mtu akija kanisani mara ya kwanza kuna ile moto ya ile steam ya kwanza
anasemekana naomba, anaomba kana anaondoka. Demo siku zinaenda, ile moto inafanyaje? Inene na inene ikiisha. Kuna walikuwa unakuta mtu alikuwa anaosha choo, akija anasafisha choo na huosha na safisha. Yaani kuna tu nguvu na inamsukuma ile moto. Ile moto ikiisha, nakwambia hivi, hata ukija kanisani, hata kama kuna nguvu ya Mungu kanisani, unaona kama kanisani upako ime imefanyaje? Imepungua. Ndio maana ukiwa na moto utashangaa mtu ambaye ako na moto wa Roho Mtakatifu, his responsibility haitaji kuambiwa afanye, anakuwa sanaje, anasukumwa mwenyewe. Ni kuosha kanisa, anasukumwa mwenyewe. Ni department ya waimbaji. Ndio maana waimbaji wakiwa na moto, hata saa ya mazoezi, unajua ukiwa na moto unaona mpaka ile siku kama ni Jumapili ni kama imekuwa iko mbali. Hebu kumbuka ile wakati ulikuwa na moto, unasikia kama Sunday ni mbali. Kana bora siku zinachelewa. Ikifika masaa ibada, kumbuka watu, hebu angalia watu ambao wako na moto wa ibada. Unashangaa mtu saa moja kwa kanisani. Moto ikiisha, anakuja saa sita. Saa sita. Na alikuwa akikujaga na wai mapema anakuja analala hapa. Baba niguse. Yes, niguse. Baba ibada. Mamuinue. Wacha moto ishe. Utakuwa anakuja tu polepole. Saa sita. Anakaa kule nyuma. Hata ombi, anakaa kama macho da garden. I receive kule nyuma. Moto imeisha. Sio kwa maana nakusudia ni moto imefanyaje? Ni moto imeisha. Wewe mwenzako usikubali moto ya kutumikia Mungu ikufe. Kuna watu wako hapa walikuwa wana fast mara mbili kwa wiki wakiombea familia zao. Leo pokea moto tena. Pokea moto tena. Ulikuwa unawahi kanisani, unapanga vitu, unawasha kanisa, pokea hiyo moto tena. Ukiona hiyo moto imekatika, ujue kwamba umeshauawa kiroho. Umefanyaje? Umeshauawa kiroho. Point number 5 inaitwa fire of giving, moto wa utoaji. Utoaji ni moto. Kuwa mtoaji si rahisi. Nature ya mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye sio mchoyo. Nature, mimi nakwambia, I tell the truth. Nature ya mwanadamu, hata mimi hapa apostle. Nature ya mtu yoyote ni mbinafsi. The nature of every, nature ya kila mwanadamu is selfish. Anataka kila kitu awe ni yake. Ndio maana ukipata 1 million, na huku anayo mtu akuombe laki, unasikia uchungu na huku anayo. Yani that's the nature. Hiyo ni nature ya mtu. Yani kuachilia kitu ni ngumu sana. Kutoa kitu. Ukiona mtu anatoa, anasaidia mtu. Ukiona mtu anakusaidia, iwe ni destiny helper, anatoa pesa yake anakusaidia. Kuna nguvu ambayo imemsukuma afanyaje, akusaidie. Ukiona mtu anatoa sadaka kanisani, halazimishi, hakumbushi kutoa fungu la 10, anatoa mwenyewe. Kuna nguvu inamsukuma, maana nature ya mtu, kuna kitu anamwambia haya bana, akipiga bajeti yake it does not have enough. Inahitaji moto ili kutoa. Do you think it was easy for Abraham to sacrifice his only beloved son, mtoto wake peke yake, akakataa kuambia mke wake? Maana ile moto ilikuwa ndani yake, haikuwa ndani ya mke wake. Angemwambia mke wake, angekubali. Kuna nguvu ambaye si ya kawaida. Ndio maana those who are here who are givers in this ministry, they can witness to me. Always when you are giving, there are two forces. Unaweza kusimama hapo ukasema mimi natoa laki. Ukitoka hapo unasema tu hivi nimesemaje laki? Yaani kuna vitu vinafanyaje? Kuna nguvu inafanyaje? Inabishana. Hata ukitoa tu hivi nimetoa toaje? Sio makusudi, kuna nguvu, kuna power. Ndio maana utoaji ni moto. Ni nguvu, ni power. Faje? Ni nini? Ni nguvu, ni moto, ni power.
Ndio maana ukiangalia watu wengi si watoaji, maana hawana moto ya nini, ya utoaji. Ndio shangaa mtu kabisa ako kanisani, mbado anatoa ka 50 kamia, na Mungu amembariki, Mungu anambariki wiki nzima. Hiyo pesa anatoa sadaka, haisi akampa rafiki yake. Lakini anatoa kanisani. Kuna nguvu. Iko power. Iko. Ukiona mtu ambaye ni mwaminifu kwenye utoaji, sio nguvu zake, kuna moto ambaye iko ndani yake inamfanyaje, inamsukuma. For you to become a genuine giver, for you to become a consistent and a persistent giver without complaining, giving without complaining, giving to God, sacrificing without complaining, I tell you the truth, you need the fire of the Holy Spirit. That's why it means that everything need the fire of God to serve God. Kuna maandiko nilikuwa nataka uandike, fire of serving God. Utaweka Galatians chapter 4:14, Titus chapter 2:13-14, and Luke 24:32. Hiyo maandiko itakusaidia kweli kweli. Point number 6. Inaitwa fire to destroy the work of the devil. Kuna moto ya uharibifu. Mungu ako na moto mzuri. Ile moto ambayo tunasangaza, moto ya kuingia ndani, is a positive fire. Kuna moto ambayo inaitwa moto ya kuharibu kazi ya shetani. Fire to destroy the work of the enemy. Moto ya kuharibu kazi za shetani. Moto. Hallelujah. Napozungumza juu ya moto, kila mmoja angalie, maana tutaingia kwenye maombi. Napozungumza juu ya moto ya kuharibu kazi za shetani, kuna matatizo kwenye maisha yetu yanahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Kuna vita kwenye maisha yetu inahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Kuna magonjwa yanahitaji moto ya Roho Mtakatifu. Hata kwenye magonjwa, kuna magonjwa mengine naonanga watu wanachomwa. Ni ugonjwa gani watu wanafanyangwa, inaitwaje? Ile kuchomwa. Inaitwa? Nakuta mtu akona kansa anachomwa, inaitwa? Kemo. Ukikuta mtu anachomwa na chemotherapy, mpaka mtu anakuwa nini? Anakuwa muusi, mpaka nywele zinatoka. Maana ile moto inapitishwa kujaribu kuchoma nini? Kuchoma zile cells, zile virus. So kuna moto ambaye kiingia ndani ya mtu. Hiyo ni tofauti na moto ile ingine ambaye ni ya kulete uamsho, kulete revival, kulete nguvu ya kuomba. Hasa kuna moto ambaye ikiingia ndani ya mtu, hiyo ndio moto unaonanga watu wanaanza kulipuka, watu wanaanza kutapika. Hiyo ndio moto ambaye the fire to destroy the work of the enemy. Hiyo ndio moto ambaye ikiingia ndani ya mtu, unashangaa mtu kama alikuwa na kansa anaanza kutapika. Unashangaa mtu anatapika mpaka damu. Kuna nguvu imeingia ndani, kuna moto inaingia ndani yake. Hii ndio moto ikiingia ndani ya damu ya mtu, ina separate mtu na mizimu ya umaskini na roho ya rejection. Hii ndio moto ikiingia, hata unajiona sasa tunaambianga watu, nisha mtu anafanya hivi, kwamba kuna kitu inaitwa evil mask, mask za kichawi. Mtu anazakaa kwa hivi, lakini kuna kitu amevalishwa, watu wazuri hawawezi wakamuona. Ndio wakati moto inaitwa, unaona mtu kwamba ile kitu, ile rejection inakuwa splint, inatoka. Leo tutaita moto, leo tutaita moto mara mbili. Tutaita moto ya revival, revive roho zetu. Tutaita moto kwa familia zetu. Tutaita moto ya kutenga ndugu zetu na ulevi. Tutaita moto ya kutenga watu na utasa. Tutaita moto ya kusafisha damu zetu. Ndio maana dhahabu inapopitishwa kwenye moto, ina separate
dhahabu na impunities. Pokea moto leo. Nasema pokea moto. Leo tutaita moto kwenye mikono, kwenye miguu. Kama kuna kitu, ukiangalia kwenye mikono, damu na nyama, moto ya damu na nyama, kuna vitu yezi katoa. Lakini moto wa Roho Mtakatifu inaweza kafanya msako, inaweza kafanya vitu za ajabu. Mungu ni Mungu wa moto. Usemaje? Mungu ni Mungu wa moto. Ndio maana kwenye kitabu cha Genesis chapter 11 utaona wakati akiita akiachilia moto wakati wa Sodoma na Gomora, akasema Mungu akanyesha nini? Mvua ya moto. Akanyesha moto. Hallelujah. Uko tayari kupokea moto? Are you ready for the fire? Are you ready kupokea moto? Hallelujah. Leo tutaita moto kwenye misitu za kichawi. Psalms 83. Psalms 83. Chapter 14. As fire consumed the forest. Yeah? Kusula sema, kama moto uteketezao msitu, kama miali ya moto iwashavyo miali, ndivyo atakavyo wafuatilia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako. Kuna moto ambaye inaweza kateketeza misitu. Kuna hakuna msitu. Ukisikia vile inasema juu ya misitu inamaanisha kwamba mahali uovu iko. Maana kwenye misitu ndio kuna nyoka, kwenye misitu ndio kuna simba, kwenye misitu ndio kuna uharibifu. Uwezi ukaweka moto kwenye msitu wanyama wasitoke. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Nakumbuka kule kwetu Loitokito tukaribu na mlima Kilimanjaro. Kuna mwaka mmoja zamani kidogo, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, mlima hiyo milima ilikuwa imewaka moto, hiyo msitu moto ilikuwa imewaka mpaka usiku. Mkiamka hiyo belga Kilimanjaro yote imekuwa nyekundu. Asubuhi mkiamka wanyama wanashuka Kilimanjaro, wakishuka zikiingia Kenya, wanyama wale watoto wanajua kuna wakati fulani zinashuka zinaingia mpaka ikapatikana zile buffaloes zimejazi, maana ilikuwa kwenye baridi, ina manywele mpaka hata zioni. Vitu zikatoka ambaye hazijaionekana kama ziko. Kuna moto ikipita mahali, chochote ambacho si cha Mungu lazima kitoke. Kuna level ya moto ambaye ikiingia ndani ya mtu lazima kuna tofauti inaweza kuonekana. There are levels of fire. Msemaje? Kuna level za nini? Za moto. Shukuru inua sauti yako. Mwambie Bwana asante kwa ibada ya leo. Mwambie Yesu nakushukuru. Asante kwa moto wako. Asante Yesu. Mwambie inua sauti yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu ni asante. Hiyo sauti haitoshi. Mwambie Bwana asante. Rabagado shapa radaba. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie asante kwa ibada ya leo. Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa moto wako. Asante kwa kibali. Asante kwa kibali. Mwambie Yesu ni asante. Asante kwa moto wa Roho Mtakatifu. Leo napokea power. Leo napokea neema. Leo napokea nguvu. Asante kwa nguvu yako leo. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Inua sauti mshukuru. Mwambie Yesu ni asante. Leo ni siku yangu. Leo kuna kitu kinafanyika. Leo kuna kitu inatokea. Leo kuna power. Rababosha. Ina sauti yako mwambie asante. Oh. Oh shalababu. Yes my Lord. Yes Holy Spirit. Leo ni siku yangu. Thank you Holy Spirit. Thank you for your power. Thank you for your power.
Thank you for your power. Ebu tamani leo Mungu aeke moto ndani yako. Tamani leo moto ingie ndani yako. Moto wa Roho Mtakatifu. Hii ni moto ambayo si ya kawaida. Tamani moto ingie ndani yako. Tamani moto. Tamani moto. Those who are watching us, wherever you are, the consuming fire. The consuming fire. The Bible says in the book of Isaiah 33 verse 14, who can resist the fire? Who can stay on fire? He is a divine fire. Moto wa Roho Mtakatifu. Uchawi haiwezi kukaa. Laana haiwezi kukaa kwenye moto. Mapepo haiwezi kukaa. Umaskini haiwezi kukaa. Madeni haiwezi kukaa. Natangaza moto jioni ya leo. Natangaza moto kwenye damu yako. Natangaza moto ya uponyaji. Natangaza moto ya kuinuliwa. Natangaza moto ya kufungua. Natangaza moto kwa damu ya Yesu. Natangaza moto Roho Mtakatifu. Wacha moto ipite. Wale ambao na athletics, moto ipite kwenye miguu yako. Hiyo athleti haiwezi kashinda moto ya Roho Mtakatifu. Walio na kansa, walio na sukari, walio na whatever that is making you to lack peace, kinacho kunyima amani, tunaitia moto wa Roho Mtakatifu. Kinacho kunyima raha, tunaitia moto wa Roho Mtakatifu. Inaezi kakushinda wewe, haiezi kashinda Roho Mtakatifu. Haiezi kashinda moto wa Roho Mtakatifu. I anoint your business with fire. Holy Spirit, thank you. Thank you for those, the Lord, you have attended them. Their life will not remain the same again. Thank you, Lord Jesus. Thank you for the new beginning. Your fire cannot come in vain. I bless you for the new turnaround in your life. I bless you for the revival in your spirit. I bless you for the new shift in your life. Their spiritual life. Their prayer life. Their prayer life, their evangelizing life. Tell him thank you for your fire. Thank you for your fire. Holy Spirit, thank you for your fire. Holy Spirit, thank you for your fire. Holy Spirit. Bless him, bless him, bless him. Bless him, bless him, bless him. Bless him.